consistency. Tumeleana. Mimi nataka niwaambie hii chama ya ODM itaishi baada ya Raila, itaishi baada ya Joho, itaishi baada ya Oparanya, itaishi baada ya Junet, itaishi baada ya Babu. ODM is here to stay for the long haul. Tumeleana. Tumeleana. Ndio maana mimi nataka niwaambie watu wa Migori wasikuje watu hapa wachache wakawatisha. Na vyama vidogo vidogo. Vyama ambavyo vina mpango. My friend, kuanzia sasa na mimi nawaambia hawa wote viongozi walioko hapa naomba kwa heshima tutaheshimiana, tutabebana, tutasaidiana, wakivyoga twavyoga. Wakikanyaga twakanyaga. Wakivuruga twavuruga. Wakimwaga twamwaga, lakini tutakuwa pale kuhesabiwa. Tumeelewana paka hapo? Tumeelewana? Na mjue pale tulipotoka ni mbali. Mimi mtanruhusu leo, Junet did not consult you. But I'm going to say something about Junet Mohammed. Na kuna vibaka wengi wanaongeaga kuhusu Junet Mohammed. Let me say it today. Na kama umekasirika unaweza bust, my friend. I know Junet Mohammed, huyu tukiwa Nairobi, ni mfanyikazi mkubwa na muhimu wa Raila Amolo Odinga. I know it. Siku ya campaign, Junet alikuwa halali paka baba halali. Na anaamka kabla baba fanya nini? Amke. Ama mjui yo nyinyi. Amejitolea muhanga kwa hali na mali. Haki ya Mungu. Mimi mwenyewe nikiwa Mombasa, simu ya kwanza kupigiwa simu ama nyinyi wabunge kwa mpigiwa na Junet nyinyi. Na magavana hata wewe Ochilo wewe usikwa hapo Ochilo amehepa. Si hata wewe ulikuwa unasukumwa na Junet. Alafu kuna wengine mabaradhuli walikuja baadaye wanataka mbinu yao ni kuvunja chama. Wanatafuta vile tutaangusha Junet. Junet haanguki. Tutapambana naye. Tena kuna wengine wanasema oh niliona juzi mmoja bado kwa mtandao anasema oh Junet ndio aliangusha. Junet mmoja ana uwezo gani? Ana uwezo gani mtu mmoja ambaye amejitolea kwa hali na mali? Alafu kuna watu ambaye wana mdomo mrefu mchango wao katika chama hawana. Ukimwambia leta 2000 tujenge chama hana. Ukimwambia twende tufanye maandamano hayuko. Ukimwambia njoo tuite viongozi tupange mambo ya bunge hayuko. Ai bwana namna gani bwana? So mimi nataka hii debate ya Junet Sheikh Nur iishe once and for all. Tushike chama cha ODM tupange siasa ya 2027. Tumekubaliana hapo? Hebu nionyeshane kwa mkono kama tumekubaliana. La mwisho na la muhimu. La mwisho na la nani? La muhimu. Mimi nasema mtu ambaye uthamini mipango yako ya kisiasa hauna mpango. Mimi I'm a founding member of ODM and I want to tell you kwa maisha yangu ya kisiasa na nitakayokuwa nayo unless Raila Odinga aseme tubadilishe mpango. Lakini mimi I entered politics with baba. I will exit with baba. Because I believe in an ideology. Siasa sio mazungumzo tu, ni mawazo, vitendo, fikra, matarajio, matamanio, matakwa. Today jamani, yeye unajua mimi nimebahatika kukaa na baba for a very long time. Nimesafiri hii dunia na yeye. Nimekaa sana. You know when we travel, kama leo baba alikuwa anatuonyesha hapa. Baba alipokuwa waziri wa barabara. Waziri wa barabara? Haki ya Mungu mimi nimekuja kujua hata zile barabara ambazo zimejengwa na Uhuru, zile ambazo zinajengwa sasa, yote ni mipango kabambe yaliokuwa yamewekwa na Raila Amolo Odinga. So imagine, mimi nataka niwaulize, baba alikaa kwa wizara ya barabara siku ngapi? Miaka mingapi? Ilifika mitatu kweli? Miwili baba? Mitatu? Minne?
3 years. Baba alikaa kwa wizara ya barabara kwa 3 years. Miaka mingapi? Anaweka mipango kwa miaka mitatu ambayo zaidi ya miaka 20 bado yafuatwa yale yale. Angeka miaka hayo mingine ingekuwaje? So baba, discipline yake ni maendeleo ya wananchi. Maendeleo ya Kenya na imani ya kutumikia wa Kenya. So mimi nataka niwaulize wana Migori, tutatembea pamoja? Tutatembea pamoja? Nionyesheni kwa mkono kama tutatembea pamoja. Na mimi nataka niwaambie msiogope, msitishwe. Tena hapa sisi ni watu wa Azimio. Sisi ni watu wa nini? Lakini chama cha mama ni chama cha ODM. Tumeelewana? So sera ya kuanzia leo ni chama gani? Sijasikia. Chama ni nini? Hebu nitakusikia vizuri bana. Mimi si ridhiki, sitoki hapa mpaka nisikie na nguruma hii hall. Chama ni ODM. Mungu awabariki. Joho wacho koseo kowacho. Siga la galaere ya Joho, kendo lwedote, Joho, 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 kamano.